Hello, habari, karibu sana katika channel yetu ya Jajiri TZ. Karibu sana katika somo la leo. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni zetu za miche, hususan sabuni ya magadi, lakini tutaanza hatua ya pili, sawa? Kwa maana hatua ya kwanza nishaelezea kwa wale ambao wamesha subscribe basi wamepata uhondo huo. Leo tutaanza hatua ya pili, twende moja kwa moja. Hatua ya kwanza kabisa kwenye siku ya pili, kwa maana siku ya katikati, umeshaandaa solution yako siku ya nyuma. Baada ya masaa 24 au baada ya wiki moja basi tutakuja kuongeza sodium silicate. Hiyo ambayo inakuja kuiongeza hapo na kuiongeza hapo ni sodium silicate. Kazi yake kubwa ya sodium silicate kwenye video ya kwanza nilishaeleza kwamba kazi yake kubwa inasaidia kuongeza ugumu wa sabuni, kwa maana kuifanya ichelewe kuisha. Ndio kazi yake mama. Sasa ukishaongeza katika solution yako, amini katika caustic solution yako na koroga kwa dakika 2 au 3, then utafuata hatua ambayo inakuja. Sasa siku ya pili au hatua ya katikati, ukishaandaa solution yako medozi na sodium silicate, kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuweza kuandaa sanduku lako au mold. Sawa, sanduku lako kama hilo hapo na sanduku bora, mara kadhaa nimekuwa nikiongelea kwamba lazima iwe inafunguka pande zote nne. Ndio inakuwa sanduku bora, ndio inakuwa sanduku ambayo inakuwa rahisi sana kuitumia. Na ndio sanduku ambao hata wanafunzi wangu kule WhatsApp nawaambia na waelekeza jinsi gani ya kuweza kuandaa sanduku kama hili, ili wasipate tabu, ili wasishindwe kufanya kazi eti kisa tu sanduku, hapana. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ukishakuwa na sanduku ni lazima uwe na nylon kama hiyo hapo. Huwa napenda sana kutumia nylon ambayo ni nyepesi. Kwa nini napenda kutumia nylon ambayo ni nyepesi? Huwa ni mara chache sana kujikunja na huwa inanipa sabuni ambayo iko smooth pembeni. Kwa hiyo inakuwa safi sana, lakini cha kuhakikisha, hakikisha nylon yako haijatoboka sehemu hata moja. Sawa? Kwa hiyo lazima ukanunue nylon dukani, unakuja hapa kama utapata ile ambayo ni kubwa kabisa, kwa maana ukiiweka katika sanduku lako na ina cover kwa sehemu yote basi inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa nylon lazima iwe hivyo. Sasa ukishafungua sanduku lako kama lilofungua la kwangu linajimwaga ile pande zote nne, unaona jinsi lilivyofungua hapo. Inakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hata bando letu la sabuni baadaye itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana katika ukataji na vitu vingine. Kwa hiyo ukishaandaa nailoni lako na tandaza pale juu, kumbuka baada hapo ukishatandaza pale juu basi unakuwa unachomekea mle ndani, ili kwa maana unachomea mle ndani ili tukapokuja kuifunga sanduku letu tutaona hapo jinsi ndivyofungwa inakuwa zaidi, kwa maana nailoni inakuwa inakamatwa na zile mbao ambazo tumezifungua. Kwa maana wakati wa kufunga kama hivyo ukishachimbia pale kwa chini inakuwa vizuri sana. Vitu vingine jamani ni simple, vitu vingine jamani tunaviogopa kwa sababu tu hatujaanza kuvifanya. Lakini tukishaanza kuvifanya tukafanya mara kufanya kwa sema kumbe kitu chini ndio hiki, kitu ni simple, naweza kupata hela kwa njia hizi tu, any very easy. Kwa hiyo usiogope kufanya, usiogope kuanza, sawa? Naelewa kwamba kuanza kwa kitu chochote kile kunakuwa na ugumu kwa sababu hofu inakuwa imetawala. Lakini na kuondoa hofu, kama unataka kuwekeza katika utengenezaji wa sabuni, njoo karibu sana uweze kupata mwongozo, uweze kufanya kazi, uweze kupata pesa kupitia sabuni za miche au sabuni za magadi kiujumla. Kwa hiyo ukishafunga hapo utakusanya pande zote, unaona mantiki ya kuambia lifunguke pande zote nne inakuwaga hivyo. Kwa hiyo hata baadaye wakati wa kufungua utafungua tu hizo loki zako ambazo utaziona wakati wa kuziweka hapo, utafungua tu hizo loki then inakuwa tayari. Sasa ukishakisha umefunga sanduku lako, umeweka nylon lako vizuri, unachukua caustic solution yako na umiminia katika mafuta. Hakikisha mchanganyiko wako unaofanyia katika chombo cha plastiki. Mimi nilichukua jaba langu hilo hapo, nilikuwa na Madam Sofia Mtale, sawa? Kama itakuwa mlisikia jina ni Madam Sofia Mtale. Kwa hiyo kwa maana yeye alikuwa anakoroga, mimi namimina hivyo. Kwa hiyo hapo ndo anakoroga. Tuliweka mafuta mara ya kwanza katika jaba letu, then hatua ambayo ilikuwa inafuata ni kuweza kukoroga. Mchanganyiko huu unakuwa na kama mnakuwa wawili, basi mmoja anaweza akawa anakoroga, mwingine anamiminia ile caustic soda solution ambayo tulisha idose kwa mara ya kwanza, kwa maana siku ya pili. Then utakuwa unamimina kidogo kidogo huku na koroga, unamimina huku na koroga hadi pale caustic solution yako itakavyokwisha, hadi pale caustic soda solution itakavyokuwa umemimina yote kutoka kwenye kile chombo ambacho ulikichanganyia.
Kumbuka kwamba caustic soda solution iliandaliwa baada ya kuchukua caustic soda na ikachanganywa na maji then ikayeyuka kabisa, sawa. Na inakaa sochi na masaa 24 ndipo uweze kuitumia. Kwa hiyo inaweza kukaa hata mwezi afu baada ya kaja kutukuitumia na kwa salama na kwa safi then kwa maana itakupa kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo walio wengi wana kitu kikubwa ambacho mimi huwa nakifanya ni kuweza kuambia watu kwamba hiki kitu kinawezekana hata ukiwa katika ukianza kufanya kwa scale ndogo, kwa sababu obvious ni vigumu kuweza kufanya kitu au kuanza kufanya kitu katika ukubwa, katika scale kubwa au katika scale ya kati. Lazima kwanza uanze kufanya kwa uchache, then utajiona nipo katika position hii kwa maana naweza kufanya. Ukishona hivyo naweza, utachukua hatua zingine ambazo zinakuja mbeleni kwa maana kwa advance. Hapo nazungumzia kwa advance. Ukishatengeneza sabuni yako labda lita 20, kwa maana mafuta lita 20 labda lita 40 huko lita ngapi, utafanya kwa kidogo then utaongeza mwisho wa siku tunashtukia mtu. Tunakuja kushtuka una kiwanda cha sabuni, umeshakipa jina, sabuni zako umeshazipa jina, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo simple tu, tuanze kufanya, usiogope kufanya. Hakuna mwanzo ambao unakuwa rahisi mara zote, yani iko hivyo. Kwa hiyo hakikisha unakoroga sabuni, amini mchanganyiko wako inabidi ukoroge kwa kiusawasawa, kwa sababu usipokoroga vizuri matokeo yake ni kwamba sabuni yako baadaye itakuja kuwa na tunasema mapango au mapengo, tuseme inakuwa na caves, unaona. Kwa hiyo ili kuondoa hilo, hakikisha mchanganyiko wako unachanganya vizuri sana, na mafuta ambayo na suggest sana, huwa na suggest uweze kutumia mafuta ya misi au ya kwa jina lingine ni mbosa. Kwa hiyo nikishachanganya kama hivyo, hapo ni tayari. Kwa hiyo kinachobakia pale ni kuweza kuweka mchanganyiko wangu kwenye mold. Utajuaje kama mchanganyiko wako ni tayari, umeshakuwa tayari? Kwa maana unakuwa na meremeto, tuseme hivyo lugha rahisi, unakuta mafuta yako kadri mchanganyiko unavyochanganya inakuwa ina meremeta hivyo, basi ujue hapo wao tayari na itakuwa imechanganyika katika weledi wake. Iko hivyo. Changamoto zingine huwa zinatokea, ila ni kawaida, kwa maana nitaelezea changamoto zipi. Hapo kinachofanyika ni kuweza kugawa uji wangu. Nitachukua kama lita moja hivi, then nitamimina katika chombo kingine au kibeseni kidogo. Nitakachokifanya ni kuweka rangi katika ule mchanganyiko mchache au mchanganyiko mdogo wa sabuni wangu, ya sabuni au ni wa uji. Kwa hiyo nitakachokifanya, kwa maana mchanganyiko mdogo naweka rangi, sawa, ila rangi ambayo nilipata safari ilikuwa haikozi, kwa maana inachelewa kukorea. Kwa hiyo ni lazima niweke rangi nyingi sana ili iweze kukolea. Kwa hiyo zipo rangi zingine ambazo ni blue, kiweka tu yenu kigusa unasi tunasema hivyo. Kwa hiyo kiweka tu kidogo inakuwa wow, yani inakuwa tayari imeshakubali. Kwa hiyo iko hivyo. Hapa nililazimika kutumia nyingi kiasi, kwa maana nilikuwa nazungumzia changamoto, unakuta mafuta mengine na wahi kuganda, kwa maana ukiweka tu kikoroga kidogo ameganda. Pia kuna namna ya kufanya ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo hii hapa ni video ya katikati, kwa maana ni siku sabuni na hatua kama tatu hivi. Kuna hatua ya kwanza kuandaa caustic soda solution, kuna hatua ya pili ya siku ya pili kwa maana kuandaa kuchanganya mafuta na caustic soda solution, na siku ya tatu au hatua ya tatu ni ukataji. Hii video ni hatua ya pili, kwa maana kuna hatua ya kwanza nishaiweka YouTube, kuna hatua ya pili ndo hii hapa, kuna hatua ya tatu ya ukataji. Kwa hiyo ili sije ukakosa hatua ambayo inafuata nitakavyoweka, unaweza kusubscribe ili uweze kupata notification kwamba wow, Mwalimu Namtike ameweka video yake mpya ya ukataji wa sabuni za miche, hebu niangalie. Sasa utachelewa kupata notification au kuona hicho kitu kama hujasubscribe. Kwa hiyo it's better ukasubscribe ili uweze kusubscribe na kutani on notification hapo, notification bell una turn on, turn on ili uweze kuwa wa kwanza kupata ujumbe kwamba wao kuna video ya ukataji wa sabuni imepakiwa. Kwa hiyo hebu niangalie kama muendelezo wa video ile ya Mwalimu Namtike. Kwa hiyo hii hatua ya leo ni ya hatua ya pili, na naweza kusema ni hatua mama kwa sababu inahusisha uchanganyaji wa mafuta na caustic soda solution. Jinsi gani ya kuweza kudose caustic soda na sodium silicate, iko hivyo. Kwa unaona jinsi gani hapa mchanganyiko wangu wa huu hapa ambao nauandaa ulichelewa kukolea rangi, kwa maana rangi ni lazima nitumie rangi nyingi kiasi ili iweze kukoza. Kwa hiyo iko hivyo. Pia sometimes unaweza kupata rangi ambayo wakati unachanganya haikupi matokeo, kwa maana haibadilishi rangi, sawa, haibadilishi rangi au lakini ukishaweka katika sabuni yako imekaa imeshaiva tayari imeganda na kuja kuonekana kama ni ya blue. Au sometimes unakuta unachanganya kama hivi inakuwa nyeusi, unaona? Inabadilika kuwa nyeusi kabisa. Usiogope.
Kama ule ulikonunua kule unamwamini wewe tumia tu hiyo. Then baadaye kule kwenye mchanganyiko kishaiva sabuni yako itabadilika na itakuwa ya blue, tena blue yake inakuwa ya kupendeza. Yaani nasema ile blue typical, eh? Blue kweli. Wengine wanasema blue shule ile kile kama kikaptula cha shule ya msingi na kwa safi kabisa. Kwa hiyo wale usiogope kufanya kitu ambacho mimi napenda wale ambao wanathubutu, sawa? Bwana mwalimu namtike nataka kujua zaidi kuhusu sabuni za miche. Mimi naelekeza labda mtaji ni kiasi gani, sababu kwenye video moja kama hii tuwezi kurundika labda utumie mtaji kiasi gani hivi hivyo, na kwa tuseme tabua na video takazidi kuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo ni vema sasa unaweza kutafuta WhatsApp kama hizo namba nimeziweka hapo, bwana na mwalimu namtike nataka muongozo wa sabuni za miche, mimi nitakupa. Na kama hoja ambayo utakuwa nayo itakuwa inahusisha malipo kidogo, basi nitakwambia bwana hapa kunahitajika malipo kidogo. Kama unafojua kwa maana elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Kwa hiyo utachangia tu kidogo, then tutaunganishwa darasani tutasoma. Na kuna wengine ni wazoefu kidogo, wanatakaga vitabu. Vitabu vipo, ni soft copy lakini tunatumia kwa njia ya WhatsApp na email. Kwa hiyo ukihitaji vitabu pia vipo, tunavitoa. Na tunawapa wanafunzi wanafanyia kazi. Hapo blue yangu ilisha kubali, kwa maana niliweka kiwango cha mwisho, sema hapa inatosha. Kwa maana unakuta sabuni zingine blue yake haijakolea kiivu, yani haijajitokeza. Na pia wateja wako wana namna tofauti. Kuna ambao wanapenda hicho kitu kwa maana sabuni iwe ya blue kweli, na wengine wanapenda sabuni ambazo ni light blue. Iko hivyo. Kwa sasa nikishamaliza kuweka mchanganyiko wangu rangi ya blue, kinachofuata ni kuweza kuchukua ule uji wangu ambao ni mweupe ambao ni plain, naanza kuweka katika chombo changu, amini katika moldi yangu, lile sanduku ambalo tulishaliandaa. Hakikisha sanduku lisivuje. Kwa hiyo unapoibana ile nailoni, hakikisha umeibana kweli, umeleweka vizuri, sababu kivuja uji wetu utakuwa unavuja, itakuwa hasara sana, hasara kubwa. Sawa? Kwa make sure zile joint zako hazipitishi ule uji, kwa maana nailoni ndio ambayo ina guard hiyo kitu. Kwa hiyo unaweka pale kwa mara ya kwanza, unaweka uji mweupe, kwa hiyo tutakuwa tunaweka kwa layer ya kwanza ndio kama hiyo hapo. Tukishaweka hapo, hatua ambayo itakuwa inafuata baada ya kuweka uji mweupe, tunadondoshia hapo, tunaweka ile ule uji wetu wa rangi kidogo, tutaweka hapo kama unavyoona, kwa maana uji wa rangi ni mchache tofauti na uji wa mweupe huu, sababu ikiwa nyingi sabuni yako yote itakuwa ya blue, kwa hiyo itakosa yale mawingu ambayo tuna target, tutayakosa baadaye. Kwa make sure unafanya kama ninavyofanya, ili tuweze kuondoka wote katika ujasiriamali. Kwa hiyo naweka layer ya kwanza uji mwingi mweupe, unaweka unakuja kudondoshia kidogo uji kidogo ambao ni wa rangi ya blue hivyo. Then baadaye utakuja kuweka tena mweupe hadi pale zoezi lako litakapokamilika. Kwa utakuwa unaweka kwa mtindo wa layer huo. Sometimes unaweza kupata rojo ambayo ni zito, rojo zito sana. Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo, wala usijali wala usitoe jasho kusema hapa sasa nakuaje, mbona hii ni zito sana tofauti na mwalimu namtiki ilikuwa nyepesi. Hapana. Fanya kazi kwa kulingana maelekezo ambayo tumekupa. Waliopo kule darasani WhatsApp na kwa wanaelewa zaidi nini ambacho namaanisha. Kwa maana usiogope, hizo ni hatua za kawaida. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hapo jinsi ya kufanya, kinachokifanya hapo kishamalizia hapo, kwa maana nitasubiri tu iweze kuwa tayari, then tutaangalia kwa mbali hatua ambazo zinafuata. Kama uja subscribe, unaweza tu kukuomba uweze kusubscribe, kushare kama umependa kushare video hii, kulike na kucomment pia unaruhusiwa kucomment, kwa sababu kucomment inaweza kawa comment yoyote ile, bwana ushauri mwalimu namtaki fanya hivi, lakini iko hivyo. Na kama utakuwa unahitaji muongozo labda kuhusiana labda na vipimo, unaweza kufanya hivyo. Kuna tabia ya baadhi ya watu, labda ukimwambia bwana lipia ili nikupe vipimo, anaona kama labda unamnyanyasa hivi, sawa? Sio kunyanyasa, ni utaratibu, kwa sababu elimu yoyote, tuseme ujuzi wote, mimi naamini hauwezi kupata labda kwa yani tuseme kwa bure, niweze kusema hivi. Ujuzi wote lazima kidogo utolee jasho. Ukishautolea jasho unakupa serious ule, labda nilituma kiasi fulani nikafundishwa hivi, hebu nifanye kazi kwanza. Tofauti na ile kupewa tu hivi inakuwa sio vizuri, kwa sababu yule ambaye anafundisha basi kuna gharama pia anazitumia ili kuweza kukamilisha kutuma somo kama hivyo. Kwa hiyo elimu ni gharama, ujinga ni gharama zaidi. Lazima uchangie ili uweze kupata labda ishu za vipimo au vitabu. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Kwa hiyo hapo sasa hizi hatua huwa naziweka ili uweze kupata mwanga. Heshimu sana mikono yako, iheshimu sana simu yako. Amini kwamba simu inaweza kukupa maarifa, ila mikono yako inaweza kufanya kazi, wakati nyumbani kwako unaweza kufanya kiwanda. Ndio slogan yetu, tuna vitu vitatu, tuna simu, tuna mikono,
tunaweza kusema tuna kichwa, kwa maana kichwa labda kinahifadhi maarifa. Simu kitakupa somo kupitia labda unasoma kwa mwanamtike kupitia WhatsApp, then mikono yako itakuja kufanya kazi wakati nyumbani kwako. Kitu cha nne, patageuka kuwa kiwanda. Kwa hiyo uta advance hivyo, mwisho wa siku unafungua kiwanda kikubwa. Ni vitu ambavyo vinawezekano kivifanyia kazi. Hakuna maajabu na hakuna mbuyu ambao uliota tu bila kuwa kama mchicha, kwa maana ulianza chini, then utauka grow up hadi kufikia ile hatua kubwa. Kwa hiyo uiko hivyo. Sasa na nishaweka hivyo, nikishamaliza ujio wangu kuweka zile layer, kwa maana nyeupe, blue, lakini zingatia blue yako, uji wa blue siwaandae ukawa mwingi sana, sawa? Kwa maana hata useme labda hizi lita labda zipo 60 zote kwa jumla, afu kasema labda lita 30 unaweka rangi, lita 30 weki rangi, basi sabuni yako yote itakuwa ya blue. Kwa maana blue inakuwa ina dominate ule mkorogo wako. Hapo nishamaliza hivyo, unaona? Hapo nishamaliza kuweka uji wangu hapo tayari. Kitu ambacho kinabakia labda nikishamaliza kukumbakumba kwenye vibesini vyangu, kwenye vindoo vyangu vile tayari. Sabuni yangu ilinipa uhuru wa muda mrefu wa kuweza kufanya ninavyotaka, kwa sababu mafuta yangu yalikuwa super, mafuta yangu yalikuwa ni mafuta ya hamisi, sawa? Mafuta ya hamisi au wengine wanaita mafuta ya mbosa. Kwa hiyo ilinipa muda mrefu wa kuweza kuyachezea, kwa maana kukoroga, kwa maana haikuharaka kuganda, sawa? Hapo madamu mtale kama hivyo na kombakomba huu, yani ni tulirelax obvious, kwa maana tulipata mafuta ambayo ni bora zaidi, mafuta ambayo yanampa mtu, na hata yule ambaye anajifunza ni vema kaza na mafuta ambayo yanakuwa na yanampa muda mrefu wa kuweza kufanya kama hicho kukoroga, kama hicho labda kucholea maua, inakuwa vizuri zaidi tofauti na kupata mafuta ambayo tunaanza tu afu nakutana mafuta yale ukiweka tu labda caustic solution na yameshaganda. Hapana, hapo sasa hivi nacholea maua yangu au nacholea mawingu, ndicho kitu ambacho nakifanya kama nakorogea fulani hivi. Kwa hiyo naruhusu zile sehemu ambazo hazikufikiwa na ule uji wa blue yaweze uweze kufikiwa, na haupaswi kukoroga sana, si unakoroga, hapana. Yaani ukicholea tu kidogo papa, kisha tu ule ile fimbo yako ambayo unacholea unatumia kucholea imegusa, imefika kule chini. Usiguse katoboa kabisa hivi, hapana. Ila hakikisha tu imegusa kule chini, then itakuwa tayari. Kwa baada ya kucholea rojo langu ndo kama hilo hapo na uliona hapo, nasubiri likauke. Unaona? Kwa tuweze kuangalia imekuaje. Kwa usikose kusubscribe ili uweze kuangalia video ambayo inafuata ya OGC na kuweza kukata sabuni za miche. Thank you for watching. Bye bye.